Na William Ruto, usitubebe ufala my friend. Wewe una, wewe una mdomo wa kuongea mambo ya chakula wewe? Kwenda zako wewe. You have the audacity. You have the audacity ati kukaa kwa press conference useme bei ya chakula imepanda. Sisi tunajua wakulima kwanza wanataka shamba ambaye wewe unailenga na unapita nayo. Wakulima wanataka maji ya kupalilia miti, maji mabwawa yakijengwa, pesa mnaramba mnaenda nazo. Ama mjui hiyo. Mahindi yakivunwa yakiwekwa katika silo ama katika magala unayafuta mnayaramba mnapita nayo. Ama muone hiyo. Mbolea ambayo ingefanya mkulima apande chakula kikuu haraka ikija mnapita nayo. How then do you expect the cost of food in our country to be low? How? Wewe mashamba wapita nayo. Mbolea wapita nayo. Mabawa ya maji wapita nayo. Vyakula katika magala wapita navyo. Alafu wewe wasimama press conference kusema bei impanda. Wewe namna gani wewe bana? Kama utafuta mafala utafuta kwa wengine sio sisi.